akaingia, akapiga simu, mwenzake akamfuata, mwenzake mwanamke hatumjui ni nani, lakini waliingia na yeye kwa room, wakapewa room, mahali pa kupumzika. Akaitisha chakula, akaambia kijana wa jikoni, mimi mwenyewe nitakuja kukuambia masaa yetu ya wakati tutataka kukula. Sasa vijana wangu walikuwa busy wakijua mteja bado anapumzika. Kijana wakati alienda huko ilikuwa mwendo wa saa moja ya usiku, akapata mwanamke hayuko, lakini mteja amelala chini. Na pale chini mahali amelala kulikuwa na truss ambazo alikuwa ashatumia, na kulikuwa na karatasi ya dawa ambayo haina jina. Sasa hatukuelewa hiyo karatasi ya dawa ilikuwa dawa gani alitumia, kama ni dawa za kiume ama ni dawa ya nini, hatukuelewa. Kwa hivyo sisi tunaweza omba serikali kama inawezekana zile madawa ipigwe marufuku, sababu si kitu ya kwanza, ni kitu inafanyika. Hata juzi kule Makunga tulisikia kuna mtu alipatikana kwa room na hizo makaratasi, na msichana ametoroka, hizo madawa zimemshinda na nguvu amekufa. Nikiangalia katika umri ya wale watu wanakufa saa hii ni miaka kuanzia 65 sabini, sana sana ndio wanakufa kwa hiyo kisanga. Okay, mwito kwa wasichana wale wanatanganya wazee, kama hao na wazee wanafika kwa room wanakoza nguvu, inapiti wazee watumie madawa. Wanaume tafadhali, kama mko na nguvu mtumie tu nguvu zenu, si ati muende mtumie madawa. Ndio mi upande wangu naweza sema either huyu mwanaume hakuwa na nguvu, akaona atumie hiyo dawa ndio impatie maneno isimame. Sasa ndio venye msichana aliona, akaona acha atoke mbio. Heri utumie wakati unakuwa umefanya nini, yule mwenzako ako karibu. Wengine wanatumia kabla hajakuwa karibu. Nikaenda kwa room yenye alikuwa number 7. Aliingia saa 4 na tumekuja kushangaa kuna madawa zimekuja za nguvu za kiume. Hizo madawa zinapendwa kutumika na wazee, lakini za hii hizo madawa zimeshinda wazee, sababu ile jambo limefanyika hapa huyu mzee inaonekana aliingia peke yake. After hapo amepatikana kwa room amekufa, room number 7. Kondo mziko pale zimetumika, dawa za makaratasi za madawa ya nguvu ya kiume ziko pale zimetumika. Naomba wasichana rika ndoko tafadhali, kuna vijana huku nje, tafuteni vijana rika yenu watoka kwa hao wazee. Wacha hao wazee walinde mapoma zao, msimalize wazee, mnatanganya wazee sababu wako na pesa. Wazee wakishafika kwa room ayupo kwa boma, kwa mapoma zao, wako na watoto wa vijana, wameoa, wasichana wameoleka. Wazee wakifika hapo wakishindwa nguvu, sasa msichana anatoroka. Na mimi najaribu kuhimiza wazee wenzangu, wewe ikiwa umepakia na risasi moja, charibu hiyo risasi yako moja. Ya nini ujiwekelee marisasi 20 na hiyo ikuue? Na wazee wenzangu tafadhali, ukipata kitu hata kama ni mpya, charibu kutumia nguvu yenye uko nayo. Sasa sisi hatuna njia ingine, naye ubaya naye hao wasijana wamependa sisi, nao ni maritati sana. Sasa kama hao ukiwa maritati uwezi wacha, unaona ni heri afadhali niende nifanye nini, nianguke na yeye. Sasa akianguka na yeye, ukianguka na yeye, inabidi naye mpaka utumie madawa. Hey, and you're a nanga.
Ni mzee kama miaka ngapi hivi? Mzee? Eh. Almost kama 60 55. Unyashe kuja mzee tafuta au kai best. Na simu yake ilienda.